Jopo linalosikiza kesi ya kubanduliwa afisini kwa kamishna wa IBC Irene Masit linatoa uamuzi wake kuhusu hatua ya Masit kupinga kuendelea kwa vikao hivyo siku ya Jumatatu kabla ya kesi hiyo kuanza kusikilizwa rasmi Jumanne. Ni baada ya pande zote mbili, upande wa Masit kupitia wakili Donald Kipkorir na upande wa mashtaka kupitia kiongozi wa mashtaka Peter Murage kutoa mawasilisho yao mbele ya jopo wakiunga mkono au kupinga ombi la Masit. Huyu hapa mwanahabari wetu Ibrahim Karanja na taarifa hiyo kwa kina. Jumatatu ijayo ni siku muhimu kwa Irene Masit kuhusu hatma yake kwenye tume ya IEBC. Kurunzi itakuwa kwa jopo linalosikiliza kubanduliwa kwake litakapokuwa likitoa uamuzi wa kwanza muhimu tangu lilipobuniwa. Jopo hilo litaamua iwapo litaendelea kusikiliza kesi hiyo au litaitupilia mbali kulingana na maombi ya Masit akitoa upinzani kwa vikao. Masit aliitaka kesi hiyo kutupiliwa mbali kwani kulingana naye jopo halikuwa na mamlaka kisheria kusikiliza kesi hiyo. Aidha alipingwa kuongezwa kwa ushahidi mpya. Iwapo timu hiyo inayoongozwa na jaji wa mahakama ya rufaa Agri Muchelule litakubali upinzani wa Masit, basi kesi dhidi yake itafungwa na kamishna huyo ataendelea na kazi zake kwenye tume. Hata hivyo jopo likikubaliana na mawasilisho ya kiongozi wa mashtaka Peter Murage yaliyowasilishwa leo na litupilia mbali maombi ya Masit, inamaanisha kuwa mizimwi ya yaliyojiri kabla, wakati na baada ya mpasuko wa IEBC kwenye uchaguzi wa Agosti 9 itajitokeza wazi pale Masit atakapokumbana ana kwa ana na makamishna wenza, mwenyekiti wa Fula Chebukati, Boya Molu, Abdi Yakub Gulie na afisa mkuu mtendaji Marjan Hussein Marjan. Masit na makamishna wengine watatu waliojiuzulu wanatuhumiwa kwa kukiuka sheria, matumizi mabaya ya afisi na kuegemea upande mmoja wa kisiasa kwenye uchaguzi. Masaibu yao yalianza pale walalamishi wanne walipowasilisha ombi bungeni la kuwabandua afisini. Safari yao hii kisababisha mkwaruzano miongoni mwa wanachama wa kamati ya sheria bungeni, wana azimio wakisema kuwa kilikuwa ni kisasi cha kisiasa. Thank you very much. The committee, we will come back when you constitute the committee in a proper manner. Thank you very much. We have heard you. This is Kenya's taxpayers' money, Chair. You cannot be taken Kenyan. Oh no, but you're not even shout. Chair, how do you want to remove commissioners on account of Chebukati? Japo muda wa jopo hilo kuhudumu haujabanwa kikatiba, tayari limetoa ishara kuwa litakamilisha shughuli zake kwa haraka. Haraka hizo zikionekana kama njama fiche na wakili wake Masit Donald Kipkorir. We've been commanded by the appointing authority and through the documents that we now have, including the Gazette notice, that we expeditiously deal with the matter. Being expeditious does not mean we must finish the case in 2 weeks, in 1 month, in 3 months. We must be fair to my client. Ibrahim Karanja, NTV.